Katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, TASUBA, watu wengi wasikia neno film and TV production. Udhani kuwa ni kozi inayojihusisha na uigizaji, yani kujifunza kuigiza. La hasha. Makala hii inaweka bayana mahudhui ya kozi ya film and TV production hapa TASUBA. Ha, kwa majina naitwa Frank Cyprian. Ni mkufunzi katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Nipo kwenye idara ya uzalishaji wa filamu na teknolojia ya sauti. Hapa kitu cha kwanza kabisa ni kwa ujumla wake tunamfundisha wanafunzi kufanya uhariri. Uhariri wa picha au tunasema ni editing. Kwa hiyo wanafunzi anapofika hapa baada ya kufundishwa camera techniques, camera parts and operation, camera facilities, sasa anakwenda kubobea kabisa kwenye uhariri. Kwa hiyo wanafunzi hapa anafundishwa uhariri au tunasema editing. Kwa wanafunzi tunafundisha anajifunza kuedit filamu, kuedit picha, kuna wengine wanapiga picha, picha kama still picture. Vile vile tunafundisha. Kitu cha pili wanafunzi hapa tunawafundisha jinsi ya kutengeneza matangazo. Ambayo tunasema graphics designing. Kwa hiyo wanafunzi hapa tunamfundisha jinsi ya kutengeneza matangazo, aidha anaweza kawa matangazo ambayo ni still au matangazo ambayo yako kwenye motion, ambayo tunasema kwamba labda graphics zile ambazo tunazitumia kwenye TV au graphics ambazo zitakwenda kutumika kwenye billboards. Kwa hiyo wanafunzi hapa tunawafundisha. Vile vile tunawafundisha wanafunzi directing. Ninaposema directing, maana kuna wengine lugha kidogo inakuwa ngumu. Tunafundisha wanafunzi jinsi ya kuongoza upigaji wa picha, jinsi ya kuongoza wasanii wengine kwenye kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na upigaji wa picha za video au filamu. Pia tunafundisha wanafunzi kutengeneza makala, makala fupi fupi au makala ndefu, kwa lugha ya kigeni tunasema documentary. Kwa hiyo mwanafunzi anapofika hapa tunampa utaalamu wa kufanya hizo kazi zote ambazo tuna uhakika kabisa atakapokuwa amemaliza hapa au atakapokuwa amehitimu miaka yake mitatu atakuwa amebobea katika vitu ambavyo nimekwisha kuvieleza. Tunawalenga wanafunzi wote sisi wanapotoka katika idara yetu hii ya teknolojia ya sauti na uzalishaji wa filamu. Tunategemea mwanafunzi huyo tutakapokuwa tunamtoa hapa sisi anakuwa yuko competent kwenda kufanya kazi katika televisheni zetu za serikali au televisheni za watu binafsi au televisheni za mashirika ya dini, kwa sababu tunakuwa tunawafundisha maadili ya upigaji picha wa hizo sehemu zote. Pass marks ambazo nizoongoza kumfanya mwanafunzi aje kusoma kwenye hii idara yetu ni pass marks 4 tu, ambayo akiwa na D4 yeye tayari anakuwa anakidhi vigezo vya kuja kusoma kozi ya uzalishaji wa filamu na picha nyongefu. Amemaliza form 6 au mwalimu. Yeye akija hapa anaingia kusoma miaka miwili ambayo ni diploma. Na hii diploma imekuwa imegawanyikaje? Kwamba kuna mwanafunzi ambaye anasoma entry level 4. Kuna entry level 4, entry level 5 na entry level 6. Entry level 4 huyu ni mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha 4 lakini atasoma kwa muda wa mwaka mmoja ambayo anasoma kozi ya entry level 4. Kama atahitaji kuendelea, kwa maana hiyo ataingia entry level 5 na entry level 6 ambayo ndio diploma. Kwa mwanafunzi ambaye ameingia na krediti 4 ambaye amemaliza form 4. Mwanafunzi ameingia amemaliza form 6. Yeye akija hapa anaingia moja kwa moja entry level 5 ambayo tunasema diploma 1. Kwa hiyo atasoma kwa muda wa miaka miwili, atasoma entry level 5 na entry level 6, then anakuja ana graduate kama diploma. Na huyu ambaye kuna mwanafunzi mwingine labda anasema yeye anasoma mwaka mmoja tu ambao ni entry level 4. Kwa hiyo atasoma entry level 4, akimaliza mwaka wake mmoja anapata cheti. Na mwanafunzi wa short course naye vile vile anasoma mwezi wake mmoja anapata cheti. Lakini masomo ambayo atakuwa anasoma huyu mwanafunzi ambaye anakuja kusoma short course na yule ambaye anasoma long course yatakuwa ni tofauti. Kwa sababu mtaala wa huyu anayesoma short course huko kwake mwenyewe unajitegemea mwezi mmoja, na mtaala ambaye wanaosoma long course unajitegemea. Na long course inajitegemea maana inasema kwa imegawanyika mara mbili. Kuna mwingine anasoma tu entry level 4, alafu anapata cheti chake anaondoka. Kuna mwingine anasoma entry level 4, 5 na 6. Kwa hiyo anapomaliza hapa anapata cheti chake cha diploma. Naitwa Cyprian Frank, mkufunzi TASUBA. Karibu TASUBA kwa ubora uliotukuka.